Siku ya kwanza nilisanya mbao na nati na msumari. Siku ya pili nikatengeneza kidogo. Siku ya tatu nikaanza kutengeneza nikatengeneza. Siku ya nne tukamaliza na niliona kwa TV wakitengeneza magari. Nikaambia baba, sasa tunaweza tengeneza kitu yenye inafanana hivyo, lakini hiyo ni ya kunawia. Na baba alikuwa ameenda kwa kazi, akarudi nimetengeneza kitu ya kukanyaga chini na sabuni na mwagika, na kitu ya kukanyaga tena chini na maji na mwagika. Akaamua kunisaidia na tukatengeneza. Mtoto alikuja akaniambia, baba, mbona tusitengeneze kitu yenye tunaweza tumia kunawa bila mtu kutumia mikono? Maana rais amesema kwamba hii ugonjwa inasambazwa wakati mtu anasalimia mwingine ama akiguza kitu na mwingine akuja aguze hiyo kitu anaweza pata virusi. Sasa kaniambia, nimeenda sokoni napata watu wanatumia mizumari kwa mitungi na taps, watu wanashasi, watu watakuwa wanaambukizana magonjwa. Nilivyoitwa nikakuja nikaangalia kazi yake, ilikuwa kazi mzuri. Nikaona ni kazi yenye naweza kuzuia hii ugonjwa wa Corona virus. Kwa ajili kutengeneza kwake inaonyesha mtu hawezi kushika mkono, miguu ndio inaenda tu, na baada ya kumaliza hapo mikono inaweza kuwa safi na naenda bila kushika mtungi yenyewe.